Hello. Oh, now come. And pay 5 minutes. Ah, sawa. Ah, Shaki. Sema aje. Ai, popoa. Kwani mamua aje? Kuna demu nataka kumkuta. Pande gani? Hapa hivi tu ni pale kwa sombi. Na kwani vendi ball mepanga tunaenda coach game mamua aje? Coach ball ndachana nayo. Manze mimepata demu, nasikia mahali safi. Hebu mcheki. Yule uliniambia? Huyu ni yeye. Ah, sawa wazi. Twende. Twende. Ndakupeleka. Na hata hakuna chai. Na hizi sasa ndakupeleka, utanipeleka aje? Si uturie tu kwanza wewe ungeenda watch ball. Ama fanya aje? Twende utamuona. Usiseme ati oh Shakiro anataka ataki kuona de ataki nione de. Twende nitakupeleka. Ngio naona umetengeneza nywele. Umejipanga bro. Manzo lazima nijipange manzi. Hata niko aje ba lakini kwa ngikwe niko aje si niko best. Niko best. Niko fit. Niko sawa. Poa. Sawa. Kwani afiki? Sio huyo. Sio huyo. Wote ni mpikie. Alikuwa na white. Alikuwa na white. Hebu mpikie. Mpikie tio. Unaona huyo ni jamaa ajibu. Sasa hebu mpikie. Kwani afiki yako? Ni anapika. Pokea. Hello. Ai, kwani kwa Pshakido? Bro, ndio huyo. Ni mimi nimesimama hapa. Unioni ni wewe. Wewe. Joyu. Si ndio hii simu umepigiwa. Umeniweka. Joyu. Umeniweka. I was thirsty. Sio mimi ndio ni huyu. Ona.